Anatomy of an affair. Number 3, unapata kitu kinaitwa coincidence. Unajikuta mahali yule anakuvutiaga, ama yule unaonaga, unasikia kama chemistry inaingia na ustahili kuingia kwa sababu umeoa na umeolewa. Unajikuta kulikuwa kuna pangwa door to door na mumepangwa na yeye. Shetani anajua kulinganisha. Ama tulikuwa tunaenda udhoni na ile gari amewekwa na tena kaka karibu na wewe. Sasa ukaanza kuhema. Unajipata accidentally ama coincidentally kuna kitu kimefanya muwe pamoja, na unaona kama Mungu anataka kukuletea. Haujui ni shetani anakuvuta. Number 4, you start treating them nicely. Unaanza kuwa treat vizuri until they notice you are very good. Mkienda kama tunaenda safari, unanunua madisi unampatia moja. Hata anafurahi kuenda karibu na wewe. Unasikia unataka kumuongelesha na kumuuliza siku kuona sade. Haberani hauko unamuuliza. Inaonekana unakahoma pole. Wewe sasa umeanza kuelekea kwa mtego ya shetani.